Tumekuja tulisifu na kuliabudu jina lake. Nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni wetu. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi, tunakuomba kwa heshima ukapata kusimama ili tukaweze kutambua uwepo wako. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tunaomba ukaweze kusimama. Tuko na wageni wengi siku ya leo. Mungu awabariki sana wageni wetu. Kwaya. Karibuni wageni wetu katika nyumba ya Baba yetu. Tumwabudu Mungu pamoja, tulisifu jina la Yesu. Karibuni, karibuni wageni wetu katika nyumba ya Baba yetu. Tumwabudu, tumwabudu Mungu pamoja, tulisifu, tulisifu jina la Yesu. Mrudipo, mrudipo kwenu nyumbani, pelekeni, pelekeni salamu zetu. Katika jina lake Yesu, mbariki, mbariki, mbariki we. O mrudipo, mrudipo kwenu nyumbani, pelekeni, pelekeni salamu zetu. Katika jina lake Yesu, mbariki, mbariki we, mbariki we. Amen, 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 amen. Asanteni sana kwa wageni wetu. Mkono wangu wa kushoto hapa nje kuna viba vya kujisaidia, na ukipitia hii mlango ya nyuma hapa kuna tenta hapo nyuma. Kuje baada ya hii ibada tukaweze kushiriki kikombe cha chai na tuweze kujuana zaidi. Na kama ulikuwa unatafuta mahali pa kuu kushiriki, umefika nyumbani, karibu sana. Na kama utarudi, urudi salamu zetu. Kwa washirika wa hii kanisa pia, mjisikie mkiwa mahali panastahili, mmekaribishwa sana na Mungu awabariki sana. Kwa wale wanatufuata kupitia mitandao baribari, pia mkajisikie mkiwa mahali panastahili na tukibarikiwa pia nanyi, Mungu awabariki sana. Ni vizuri pia kuwajulisha ya kwamba mchungaji Reverend PK hajaweza kurejea mahali hapa, lakini angali anaendelea vizuri. Tulikuwa na yeye jana, kwa hivyo nikisema ako sawa ni kumaanisha ako sawa. Kama ulichukua nafasi ya kumuombea, sasa naomba pia ukachukua nafasi ya kushukuru Mungu kwa sababu ya kumponya na vile amemtendea. Mchungaji wetu Reverend Porin pia naye hayuko na sisi, alienda Makadara kwa sababu kuna mission ya presbytery pale, kuna induction ya mchungaji, na hapo ndio walienda. Sasa naomba tuingie pamoja kwa matangazo tulio nayo siku ya leo. Tunawakumbusha ile maombi huwa inaendelea hapa kila Friday, huwa inaanza saa 11:30 inaisha saa 1. Na Friday hatukuwa nayo, kulikuwa na mkesha, na kweli watu walihudhuria sana, kulikuwa hata na wageni. Kama ulichukua hiyo nafasi kukuja kulitia jina la Bwana, Mungu akubariki sana, na najua Mungu ametenda. Widows and Widowers, mkutano wa kila mwezi wa maombi utakuweko tarehe 28 baada ya ibada ya Kikuyu hapa kanisani. LCC tutakuwa na mkutano wetu tarehe 4 mwezi ujao, na itaanza saa 1 asubuhi. Kama wewe ni wa hiyo kikundi, unaombwa kuhudhuria. Kwaya Sunday itakuweko tarehe 11 mwezi ujao, tunaombwa kuhudhuria. Na hiyo siku saa 8 kutakuwa na uibaji, na wote tunakaribishwa. Kwa wale ambao walijiandikisha kwa mass wedding, tunaombwa kuhudhuria mkutano utakayofanyika siku ya leo baada ya ibada ya Kikuyu hapa
kanisani. Kutoka kwa kikundi cha Women's Guild, general meeting yao itakuweko tarehe 27 mwezi huu. Nayo Guild Week itakuweko tarehe, itafanyika tarehe 4 mwezi wa 6. Wote wanakaribishwa kusimama na hicho kikundi. Tukisimama na hicho kikundi, tumesimama na kanisa mzima. Kutoka kwa wanarika, tunatangaziwa kifo cha Mama Cecilia, ambaye Cecilia ni vice chair pale kwa youth. Mazishi yatafanyika Tuesday inayokuja pale Rangata, na familia pamoja na Cecilia wanaomba usaidizi wetu, ukiwa ni wa maombi, ikiwa ni kuwashikilia na pesa zetu. Tunaomba kwa kusimama na wao, na kwa sababu Cecilia ni mmoja wetu, naona likiwa jambo la busara kusimama na wao. Wanarika, tarehe 1 mwezi ujao watakuwa wakielekea pale Kiabu, mji wa huruma, na wanaomba tuwashikirie na mali yetu wakienda, vitu kama dry foods, warm clothes au zawadi watu ambao ni wazee, adult diapers, tissue papers, detergents kama bar soap. Na kama unaweza kuwa na hizo vitu na ungependa kupeana during the week, unaweza patia Chris Minor. Ex-candidates, mkutano wao utakuweko Wednesday saa 9. Itaanza saa 9 kamili. Youth activities zitakuwa zikirejelea kuanzia Wednesday inayokuja pale kwa youth, na wote wanarika wanaobwa kuhudhuria. Ex-candidates watakuwa na bonfire itakayokuwa tarehe 9 mwezi ujayo, itakuwa pale Juja Farm. Maripo ni 1,400, na kwa maelezo zaidi unaweza ipata pale kwa youth desk pale kwa canopy. Hapa tuko na card imetoka kwa Scorastika wa Karema Dungu, ambaye anatuita kwa fundraising yake ambaye itafanyika mwezi unaokuja. Kutakuwa tarehe 4 saa 8 pale kanisa la youth, na kwa sababu Scorastika ni mmoja wetu, ni deacon wetu pia, naona pia ikiwa jambo mzuri kusimama na yeye. Kuko na ile account ama paybill yenye ametupea yenye tunaweza kuchangia nayo, na kwa maelezo zaidi pia unaweza hata kutuona ama unaweza kumuona. Kuna hii paybill 247 247, account number ni 0725557105, paybill number 247 247, account number 0725557105, ambayo inaweza kutumika kwa M-Pesa, Airtel Money, Equitel, Visa, Pesa Link and Fund Transfer. Na tukifanya hivyo kwa sababu tutakuwa tukifanya mapenzi ya Mungu. Yesu akasema, nilikuwa mgonjwa hamukukuja kuniangalia, lakini kuna ile kikundi iliambiwa nilikuwa mgonjwa na mlikuja kunitembelea. Kwa hivyo nafikiri tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya jambo la busara. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza.